Johari wanaojipangia mahari siyowaolewaji. Blandina Chagula almaarufu Johari ni mkongwe kwenye tasnia ya filamu nchini Tanzania, ambaye anasema kuwa ukiwachunguza wanawake wanaojipangia mahari wenyewe sio waolewaji. Akizungumza katika mahojiano maalum ya kipindi cha Hotpot, Johari anasema kuwa kwa upande wake sio yeye anayepaswa kupanga mahari, bali ni wazazi wake. Johari anaitamba na tamthilia ya maji ya shingo, anasema na nukuu, mimi siwezi kujipangia mahari. Wanaojipangia sio waolewaji kwa sababu mwanamke anayetaka kujenga familia au mji wake hawezi kutaja mahari ni shilingi ngapi. Mimi naona hilo ni jukumu la wazazi. Ah, mimi sasa siwezi kuongea, hayo waga ni majukumu ya wazazi. Mm-hmm. Mimi siwezi kusema mahali. Mm-hmm. Yani mimi ndo nijipangie mahali. Mm-hmm. Maana kuna mtu kapelekewa maua tu. Kuna mtu kapatua chakula cha nyuki. Chakula cha nyuki tu mtu akakubali. Na alisema milioni 500 mara mwisho sasa napenda maua. Wewe unawachukuliaje wanaosema mimi nataka milioni 200, milioni 500? Kwanza naona kwamba si waolewaji. Mm-hmm. Kwa sababu mwanamke yote ambaye una taka kutengeneza mji wako na mwenzako, huwezi kutaja mahari ni shingapi. Mimi naonaga hilo ni jukumu la wazazi, kwa sababu wazazi jukumu lao linaishiaga pale watakapokuchukua wewe kwa kupeka kwa mume wako. Yaani ukaenda kwa mume wako sasa umetoka kanisani. Hiyo ndio sasa utaweza kujisamia, mimi nataka nifanye hiki, nifanye kile. Lakini bado wewe ukiwa hata kama una maisha yako mengine, lakini bado hujaolewa. Yaani wazazi hawajatoa ridha yao. Yes. Wewe bado uko mikononi. Kwa hiyo mimi siwezi kusema mahari shingapi. Hilo ni jukumu la wazazi wangu. Ailini mimi ni mdogo wangu. Kwa hiyo mimi ni dada yake. Na ni mtu ambaye naweza nikasema katika yani katika familia ni moja. Unajua mkishakuwa ukaribu wa kupitiliza, nyinyi mshakuwa ni ndugu, ni familia. Kwa hiyo siwezi kusema yule ni rafiki yangu, yule ni mdogo wangu na pia ni ndugu yangu. Siwezi kugombana naye kwa chochote, kwa sababu kwanza Ailini ni mtu mmoja ambaye ni ukiona umegombana naye, yani ni wewe tu na matatizo yako. Lakini ni mtu mmoja ambaye yuko vizuri sana kuishi na watu. Kwa hiyo niko naye bado. Sema tu ni sasa hivi kama hivyo unaona majukumu yanakuwa mengi. Huku ukae uandae maji ya shingo, huku ufanye hivi. Mambo tu yanakuwa ni mengi, lakini ni mtu ambaye tunaonana mara kwa mara na tunaongea mara kwa mara kujuliana hali. Nice. Kuna mtu anauliza